Familia za watu wanne walioangamia kwenye ajali ya barabarani iliyotokea jana jioni kwenye mzunguko wa barabara ya Koja jijini Nairobi zinalilia haki. Na waathiriwa ambao ni wanaume watatu na mwanamke mmoja waliaga dunia baada ya basi la kampuni ya Latema kupoteza mwelekeo na kuwagonga raia waliokuwa wamesimama kando ya barabara. Naam, Lawrence Baraza anaarifu zaidi. Manusura wa ajali hiyo ya Jumamosi usiku wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali kuu ya Kenyatta. Mimi mtoto wangu amelazwa. So nilikuwa nampigia simu nimwambie sister Blessing amelazwa. So kupiga simu ya sister angu hakushika simu yake first time. Second time sister angu hakushika simu, mwenye alishika ni mwanamume. Nikadhani labda ni chali ya sister angu. Nikamwambia habari yako mzuri, tafadhali naomba unisaidie mwenye simu. Akaniambia madam, kusema kweli mwenye simu amegongwa na gari hapa Koja, wewe uende mtafutie wapi? City mochari. Ephraim Malesi ni mmoja wa watu wawili walioaga dunia papo hapo baada ya kugongwa na basi la kampuni ya Latema alipokuwa anasubiri kuabiri gari karibu na mzunguko wa Koja. Gari hilo linasemekana kuendeshwa na dereva mlevi lilipopoteza mwelekeo na kuwagonga abiria waliokuwa wanasubiri kuabiri magari ya kuenda makwao. Inakujata mtu alikuwa na cross na maybe kuna traffic pale. Traffic hata ashughuliki, unaona? So inakuja in overspeed kama hiyo iligonga watu hapa jana. Alafu unapata zinabebea mpaka kwa barabara. Kama hapa Koja hapa ndio najua sana hapa hivi. Malesi na mvulana wa miaka 19 waliaga papo hapo, huku mwathiriwa mwingine akifariki wakati alipelekwa hospitalini, wanne akifariki wakati akitibiwa. Manusura wengine wawili ambao ni mume na mkewe mjamzito wanapokea matibabu, huku basi hilo likizuiliwa katika kituo cha polisi cha Central baada ya dereva kutoweka. Lawrence Baraza, Nipashe Wikendi.